kwa kupatiza mzigo kumel tuko na sufrir sana na depuis hii province katua Tanganyika atuyapata ta avantage moi ku territoire ya mob kusudi wafika tena kusipandisha ile tax dede atuye mu budget gani banapata courage kupandisha tax na nomenclature aiku yake ya mwaka yenye kupita nomenclature na data ya mwaka mpya banatuletea nomenclature yenye kusinye le 2 décembre 2020 au suite comme 2021 alors tunapenda serikali kufuatilia hii mambo kabla tuyapata solution atutapakiza tunapenda ile mabeti ndio natumika mjo tuendelee kwa nayo iwapo serikali anasema mnabaki hivi nenda kadhaa mwezi mzima ama miwili mnafanya nini sasa atu dependre na serikali ya province a 100% parce que yule tuko na badepute tumchagua kwa badepute national beko hapo batabifuatilia et puis gouvernement aina hapo bali ba député vote ba gouverneur vote biko Kinshasa makazi yao yenye nabausu vile vitu biko napanda sur base ya nini na nani kuna bisinye. Kuzorota kwa shughuli la kupandishwa mizigo kwenye meli kwenye bandari ya Moba kumelaumiwa kwa kumesababisha wapakiza mizigo ambao wanatumikia kwa siku kukosa kazi na pesa, kama amesema msimamizi wa wapakiza mizigo kwenye meli bandarini. Antuka, mimi nashukuru sana kwa majina. Mimi naitwa ndugu Muganza Shabea Fredi, niko kiongozi wa Badebardel kwa bandari mkubwa ya Moba hapa. Kitu kia kwanza feke ilituita pamoja na bakomersa balenda kupledeka yabo kufeke kusema ya kwamba serikali anabapandishia bei. Balikuwa nalipa karton 6500 francs lakini mumara moya inakuwa 40000. Bakasema kama ni vile atutapakia mizigo yetu. Bakomersa nabo bengine ba mapua luru nabo pia vile vile balikuwa napakisha saki moya mu 1600 francs. Bakaleta nabo doleansi yabo kufeke kusema we feke njo baba yetu tunakatala na si atutapakia. Njo feki akatuita pamoja na bakomersa bakasema mwesi njo ba partenaire betu ba debardere, tukasema ndio musipakie muzigo hata moja. Na njo kwa maana mimi nasimama hapa hivi, meli moja ilishaondoka inaenda vide batola grass haikubeba hata muzigo moja, batoka ko paka isa hii hayapakiza meme hata saki moja. Batu beko hapa bakomersa ba mizigo ba maglaciere na ba makarton na ba miindi bote banisha weka mgomo, banasema kama abatapakiza bei paka serikali. Banajirefere banasema kama gouvernement Feli Ilunkamba ilishaanguka. Sasa ni nani kule kukishasa mwenyewe analeta nomenclature purke Moba ibataxe bei? Banasema hapana, ni bwizi. Kumbi ni vya kweli na sisi tunabakubalia, badenonse vile banasema kama ni bwizi, badenonse serikali ione namna gani itabamulia. Njo kwa maana unatona tunakaa tu hatuna kazi. Sasa kwa nyinyi wa Debardere ni kukosa kazi, mungekuwa na mwito gani sasa? Sie ni vya kweli tunaregrete kwa sababu hata pia chakula tutakosa kunyumba. Sasa vile sie tuikalake na muzigo, muzigo ni wabatu, ni wabakomersa na feke njo baba yabo. Sisi tunavumilia tuko nyuma yabo paka wakati batelewana na komersa na serikali, njo si tutabasaidia kazi. Na mwito gani unaomba kwa serikali sasa? Naomba kwa serikali kama gouvernement aina hako hapa sasa, baangalie inatoka musimil 500 banapandishia nini mu 40000. Baangalie le maparametre babaambie ba commerçant na ni nani ambaye munivo ya kishasa aliruhusia purke bapandishe bei. Tunaambia serikali yetu Kongo ni territoire yenyewe, Moba ni territoire iko mu Kongo, haina kakitu kenyeke kwa ndeore ya Kongo. Moba nayo pia iji conforme sawa na vile province ya Tanganyika paka kufikia kwa niveau ya juu. Upande wake mwenyekiti kwa muda wa Afrika ameomba viongozi wa serikali ya mkoa wa Tanganyika kutatua shida hilo ambalo limeonekana ni ugandamizi kwa wanabiashara, ili kuwapa nafasi wanabiashara kuendeleza shughuli la kibiashara. Utuambie kwenye bandari hakuna mzigo unapanda meli, kama kiongozi wa wanabiashara feke ndani matarafa ya Moba, nini unatuambia? Ndio bwana mtangazaji, kama hivyo unaona hali ya leo ni tofauti sana hali ya zamani au hali ya ambayo iliyopita. Iliyopo kwa sasa, sisi tunasubiria wa president wa association mbalimbali walikuja kutuona baada ya kukamata kompromi na service competent au service d'assiette. Mpaka kwa leo karton inatoka mu 40000 wanapunguza mu 15000. Alors ba president ya association walikuja kutuona wakasema kwamba hawajarizika na 15000 francs, wako tayari kulipa 8000 francs kutokana na hali mbaya ya bandari yetu, bawa letu ya nini ya pore ya Moba, na manutention ingali inaendelea kuzuru mkuongeza pale tu. Kwa hiyo tunaomba kwamba sisi tuko tayari kutumika kwa muda wote, na kama mimi fake nilikuja ni juste kwa akompanye
kwa kazi ile waliniomba nibasaidie kwa simamia, njole ni kwa simamia na kwa kompanya. Umekuwa umegusia bandari, umekuwa umegusia barabara. Inaonekana kwamba serikali mnalipa kodi na serikali bado hajajibu kwa maslahi ya umma ama nini? Hasa kabisa ile baba mtangazaji, na ndio tunamuomba kwa governor. Tunajua kama hiyo tunafanyika yeye hajui na atambui chochote. Kwa hiyo tunaomba kwanza wakimarishie forest ya Moba. Pili, taxe hii inakuja kuangamiza wafanyabiashara wadogo wadogo. Tunaomba asikie kilio cha wanafanya biashara wadogo wadogo, kurudia kwa ile wimbi tunaambia kitu tunaomba kwa baba governor wa province. Iwapo serikali inasema kwamba haiwezi kukubali pia ile wimbi franini mmetaka, hapo mnafanya nini? Basi iwapo kama serikali itakataa, basi na wafanya biashara nao wanasema nao watakataa, basi sisi tutawasindikiza kwa decision ya kwao, kwa sababu kama itashindikana wanajiandaa kufanya mgomo. Pamoja na hilo, nimewajana pia na vijakazi viongozi wa Agripele kuhusu mgomo huo, na wamesema. Mimi kwa jina wa Agripele Moba, MPCC. Wanabiashara wanagoma kupandisha kesi ya samaki kwenye bandari. Kama kijakazi wa Agripele katika tarafa ya Moba, tatizo ni nini? Tatizo ni incompréhension. Kuna arete ambayo vema provinciali ilitoa inaktualize bei ambayo ya bafurahishi bao, wanasema watapakiza mizigo. Ndio maana unaona hapo kwa vurugu, hakuna watu wanapenda kupakiza mizigo. Watu, kuna watu mbalimbali wanania kupakiza, lakini wale wa viongozi kama feke na wengine wa viongozi mbalimbali wa makamati ndogo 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 wafanya biashara wanawakataza wengine wasipakize. Na kuna kazi yoyote wamegoma kupandisha mzigo? Kama serikali mnafikiri kuzungumza nao namna gani ili pengine waweze kukubali kupakiza mzigo, kwa sababu hii ni kazi ambayo serikali anaingiza pesa kwenye mfuko wa serikali. Kwa mambo yangu nawazia sina decideur, sina sauti kabisa kabisa, mambo inahusika na government provincial. Ile tawaromba kama wanashinda kusikilizana viongozi wa hapa wa tarafa ambao wale waleza wao pia wana maelekezo pia kutokea kule ngazi ya juu Kalemi kwenye province, kama wakataka kuwasikia, basi itakuwa kama shauri waende kwa viongozi wa ngazi ya juu walalamikie. Ni kule tunatoka solution. Sisi kwa uwezo wetu tunatumikisha ile ambao wanatuomba tufanye, tunaweza kwenda mbali mbali na mpangilio wa wakubwa. Na ni vinyume gani pengine vinaweza kutokea kwa hali kama hii? Vinyume kutakuwa tu ni karansi ya chargement, kutakuwa rupture ya ravitaillement, kutakuwa vilevile mfungo kwa siku kwa serikali itaingiza pesa siku mbili kutumia mambo yatingimali irudie kama kawaida. Mnazungumziana vipi na wenye meli? Hatuna mashindano na wenye meli. Sisi hatuna mashindano kabisa na wenye meli. Sipokuwa wachuuzi tu wanaongea nao, sisi hatuongei na wenye meli. Asante sana. Kuna madai ya wanabiashara wa samaki ambao wamepanda wakiwa na hasira kwa adinskato wa tarafa, wakisema bei ya samaki kupanda meli inapanda. Unachukulia namna gani madai ya wanabiashara? Ndiyo, wao journalisti. Nawaza wao kama wakomersa wanalia, wanafanya maplente zao. Ndiyo, weko na haki. Sasa tukiangalia vizuri, sisi territoire ya Moba, surtout ku service technique yetu, si tuko ba executant. Bon, kama watalia ni sababu hawajui gisi administration ou service technique gisi natumiki waka abajui, parce que arrêté iko na kama ile arrêté iko iko accompagné na nomenclature. Ile nomenclature inatoka ni province, na kama inatoka province, si ba service technique atutafanya kitu andeor ya nani ya nomenclature ya kutoka province, haiwezekani. Donc wao wanalia sa vile miaka iliyopita mu 2000, depuis 2019 il a arrêté litokaka na nomenclature ikawa appliqué, mais ilikuwa appliqué mu dollar. Bon, kama tunafuata iko mu dollar na en tant que technicien, il est samaki, ma poisson, soit frais, soit fumé ou salé. Donc, ni ma poisson transformé.
kuarete na ku nomenclature iko en kilo lakini wa commerçant awa comprendre awa siki alors wanalia watumikishe tu ile nomenclature gishi wao wenyewe walipenda par négociation et puis d'ailleurs tukifuata bien ma taxe iko ki négociable amta négocier pale mais sasa wao walipenda négociation tena bakilie paka vile mais ba autorité provinciale banasema tulipishe par exemple par 0.5 en dollars. Ça, ça chie, tout a décidé. Ça, tout a décidé parce que tout, bah, nous sommes les exécutants. C'est pourquoi administrateur, il y a une fois ta doléance, il y a un commerçant. Ah, na chikie, na ngambu ya ba technicien. Alors, ni il est administrateur mwenyewe, ataulisa bakuwa ba autorité provinciale, patampatia jibu, na ile jibu, atetufikishia, na ye ataita ba opérateur économique. Alors, ensemble kwa sauti ya mkuu administrateur batapata jibu. Lakini ni kirudi nyuma kidogo kwa sababu umeweza kuguzia kwamba kuna hali ya mazungumzo negotiation kati ya wanabiashara na nyinyi kama serikali. Haya mazungumzo yanaruhusika kisheria ama mnaifanya kwa namna gani? Ni kinyume na sheria na kwa nini mnafikia kuzungumza na wanabiashara kwa kodi ya serikali? Ndio. Ile bawa journaliste nawaza ile ni kinyume na sheria. Sababu wa komersa wanapendaka kugandamiza serikali. Serikali wakati analeta realite yake ni hivi nono, banapinga. Donc banapenda byao bifanyike. Eh? Et pourtant na vile serikali anapenda kumaximize recette. Eh? Alors anaona kama mimi ni natia nani tarification soit nomenclature ni hivi. Mais wao wanapenda kunani kuexiger tu. Paka mawazo yao ifanyike. Paka mawazo yao ifanyike. Me kunani kunani kutaxi hakuna negotiation. Lakini walisema kama wakifikia kufanya mazungumzo ama negotiation na serikali ni kwa sababu tu mara pengine wao wanalipa kodi ya serikali, lakini inaonekana pesa wanaolipa hairudi kujibu kwa maslahi ya wanabiashara ama umma. Kwa madai kama baina hiyo unazungumzia namna gani? Kosa ya serikali, kosa ya wanabiashara? Baba journaliste nawaza kungambo yetu sisi kila mtu ana kamata rido na kukotea kungambo yake. Me sasa wanasahau kama serikali iko hapo. Kama serikali iko. Ni kufuata kufuata nani? Kufuata masharti ambayo inayosema serikali. Ndio. Kama wanapenda wao wapate wafaidike. C'est pourquoi na waza administrateur anakimbilia ku province kusema kama nono, niulize kwanza province. Sababu chef wote hapa, garant wetu mwenye kuwa hapa, donc Tshisekedi mwenye kuwa hapa. C'est l'administrateur. Alors waru administrateur arudie mbele ku province et puis warudishe jibu ni baadaye watawapatia jibu kamili. Ni vile. Walikuwa wanasema kwamba wanaweza kufunga kwanza biashara ya samaki sipande meli. Kwa msimamo wao kama huo unaochukulia namna gani? Wanawaza sisi hatupendi wao waangamie, sababu wasiseme kesho au kesho yake kusema kama leta na anawagandamiza. Si vile hapana, sababu wao mawazo yao weko nao ni kupenda kila mara kuangusha serikali. Ndio mawazo weko nao na masilahi yao wanapenda paka yao wenyewe wanasema, maneno yao wanasema wao ndio wasikilizwe. Sasa leta naye bajui kama nono tu equilibre, leta naye aingize recette yake na wao nao wafanye wafanye kazi yao kama vile desturi na wao waendelee na makazi. Hapana muone mwili akili hapa. Kwa upande wake administrator wa tarafa ya Moba kwa Moba amewataka wanabiashara kwa utulivu na kuheshimu ushuru wa serikali. Gabe Mutombo Mjiba ameiambia runinga Lionjo leo kwamba anasubiri serikali ya mkoa wa Tanganyika kuleta suluhu kwa mgomo huo. Ni hapo mwisho wa makala ya Tanganyika yaliyozungumzia mgomo wa wanabiashara kupandisha mzigo kwenye meli kudai kuongezeka kwa ushuru wa kusafirisha mazao ya mashamba na samaki bandarini. Nasema shukurani kwa watazamaji na wasikilizaji wa runinga Lionjo leo kwa kuwa nasi kwenye makala hayo. Shukurani pia mwendee mkurugenzi wa runinga Bulamba Odo kwa kunipa nafasi hiyo na kwa Ibala ikiwa ni shambui kwa mafanikio. Mimi ni Isidoro Kashula ambaye nimewaletea makala hayo kutoka Moba, mkoa wa Tanganyika Mashariki, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Afrika ya Kati.